Wapili, kuminatatu, tano. Kuminatatu, tano. Na mwalimu. Pumzi ya Mungu inaweka wazi. Wacha iseme. Jijaribuni. Sikia? Jijaribuni wenyewe. Jijaribuni wenyewe. Kwamba umekuwa katika imani. Kwamba umekuwa katika nini? Imani. Maliza andiko. Jijaribuni wenyewe. Naam. Hau hakujijui wenyewe. Haa. Kwa kwamba. Naam. Yesu Kristo yu ndani yenu. Eh. Isipokuwa. Naam. Umekataliwa. Santi msomaji. Biblia inasema tujijaribu. Biblia inasema tujijaribu tuone kama tuko katika imani. Haijalishi uko kanisani. Unaweza kuwa unaenda kanisa sawa. Unaweza kuwa unafuata Mungu sawa. Lakini kwanzia ipi? Jijaribu. Uone kama uko katika imani ya kweli. Bible study ya siku ya leo inaongelea hali ya wafu. Hali ya wafu. Tumekuwa tukisikia mambo mengi. Kuna imani mingi. Kuna wengi wamesema mengi kuhusu hali ya wafu. Kuna wengine wanasema mtu akishakufa kuna mahali anaenda anakaa. Na ndio maana anaombewa. Kuna imani zingine zinasema hivi kama Waislamu. Unajua pia Waislamu ni ndugu zetu. Na siku moja tutafanya mhadhara tu hapa tu. Tutawaita kwa sababu unajua unaweza kuwa umekaa ili hali umepotea na ujui. Lakini baada kufanya utafiti, baada kusoma vitabu mingi tu, tuligundua kwamba ukweli ni mmoja. Waislamu wanaamini hivi. Mtu akishakufa anaingia, anazikwa. Na akishazikwa kuna malaika wawili wanamkujia, wanamuuliza maswali. Maswali rahisi tu. Rahisi sana. Swali la kwanza, wewe ulikuwa ni wa dini gani? Yaani dini ya kweli ilikuwa ni ipi? Swali la pili, mtume wako wa mwisho wa ulimwengu mzima anaitwa nani? Ni maswali rahisi. Vitabu vyao vinasema kwamba hapo ndo maswali ambayo unaulizwa. Na kama kuna yule ambaye alitenda mabaya, unapokuwa ndani ya kaburi, malaika wanakuja wanakuambia, wanakuonyesha peponi. Hawaamini kama kuna kuenda mbinguni. Wanasema mbingu zitatoweka. Wanasema Wakristo, mbingu zikitoweka tutaanguka. Tutaenda wapi? Na ndio maana hawaamini kama kuna kuenda mbinguni. Wanaamini kuna kuenda peponi. Kwa mujibu wa aya gani? Luka 23:43. Yesu akiambia yule mwizi, hakika leo siku, hakika, na akamwambia hakika leo hivi tutakuwa peponi pamoja. Wanaamini hivi. Malaika anapokuja anamuuliza, kwanza anamuonyesha pepo kama alikuwa ni mtu mbaya. Anamuonyesha pepo, mbingu, vile ambavyo kunakaa. Alafu anamwambia, ungetenda mazuri kama hungekuwa kafiri, huko ndiko ambako ungeingia. Alafu inasemekana kwamba kama alitenda mazuri, kama alitenda mazuri, wa malaika wanakuja anamwambia, wanamwosha jehanam, vile kuna waka moto. Anawaambia, anaambia huyu mwenye amekufa, huko ndiko ungeenda. Lakini kwa sababu ulitenda mazuri, hautaenda jehanam. Kisha anampeleka pepo, anaona vyenye ni kuzuri, vyenye kunang'aa. Anamuonyesha huko ndiko ambako utaingia. Wanaendelea wakisema kwamba mtu akishaona pepo vile inakaa, ati atatamani kuenda, atakazana aende. Lakini malaika atamwambia, ngoja, tulia, wakati wa kuingia peponi hujafika. Kuna imani mingi. Kuna imani mingi juu ya hali ya wafu. Je, ya kweli ni gani tufuati? Ya kweli ni gani? Msomaji? Na mtumishi, ya kweli ni gani? Kwanza, tunataka tujue hivi. Mtu ndo akuwe hai. Ndio. Huwa ni nini ambacho kinafanyika? Kwa sababu tunaangalia mtu akishakufa kweli anaenda wapi? Anaenda wapi? Anaenda mbinguni? Anaenda mbinguni.
tutajua. Naweza pata nenda mbinguni msomaji. Maandiko yatatuhakikishia. Yatuhakikishie sivyo. Na Mwanzo 2:7. Soma andiko. Twende. Naam. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Akafanya nini? Akampulizia. Nini? Puani pumzi ya uhai. Naam. Mtu akawa nafsi hai. Asante msomaji. Tulikuwa tunatafuta nafsi hai. Nini inafanyika ndo mtu akue nafsi hai? Kwamba mtu Mungu alimpulizia pumzi ya uhai. Pumzi ya Mungu, sivyo msomaji? Naam. Kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa njia ya matope. Ni matope ama ni vumbi? Ni vumbi. Naam. Kaifanye kama matope. Naam, naam mwalimu. Asiye kamoni atengeneza. Naam, kweli kabisa. Asante na shukuru. Ya kwamba baada ya kutengeneza mtu bado hakuwa hai. Mungu mwenyewe akapiga magoti. Akampulizia mwanadamu pumzi yake. Heshima iliyoje. Mungu anapiga magoti. Anampulizia mwanadamu hewa. Hakika Mungu anatudhamini kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alipompulizia hewa akawa nafsi hai. Alafu nini kikafanyika? Mwalimu wangu, mwanadamu akatenda dhambi. Nafsi hai. After kupewa nini? Baada ya kupewa pumzi ya Mungu. Akawa hai. Kweli kabisa. Kisha akaanza kupumua. Naam. Naam, kweli kabisa. Mwanadamu walipokuwa Edeni. Naam. Walikuwa pamoja na Mungu. Walikuwa pamoja. Wanazunguka. Jioni Mwenyezi Mungu akamwambia. Kweli kabisa. Kweli. Wanakula matunda. Wanakula matunda ya ile miti ambayo waliambiwa. Na walikuwa wanakula nyama. Hawakuwa wanakula nyama. Sidhani, lakini ni sawa. Wakala vizuri. Wakala vizuri. Siku moja wakatenda dhambi. Wakatenda dhambi. Wakaasi sheria. Hatutaangalia hayo. Mungu akamwambia msile matunda ya mti wa katikati. Bahati mbaya. Shetani akamdanganya mwanamke. Shetani ni mbaya. Ah, vibaya sana. Mwanamke wakala tunda. Unajua shetani alipoenda kwa mwanamke, inasemekana alienda na sauti nzuri. Nyororo. Nyororo. Kabisa. Na kuimba. Alipokuwa wamekaa, mwanamke alipokuwa amekaa ametulia, akasikia shetani anamwongelesha. Makosa ambayo mwanamke alifanya ni kujibu nyoka. Sijui wewe usikie nyoka inakuongelesha utasikia vipi? Mwanamke hata hakuwa na aibu ama ajiulize, mbona hivi nyoka aniongelesha? Makosa ya kwanza, kusikiza nyoka. Mwanadamu angekataa, angejiuliza mbona nyoka ameongea? Nyoka haongei, huyu ni mnyama. Lakini leo anaongea. Na bahati mbaya akasikiza sauti. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni nyororo na nzuri. Kumbe shetani anapokujia, shetani anapokuja hakuji na ubaya, anakuja na uzuri. Hata unaona ni malaika. Mwalimu wangu, kitabu ni Wakorintho, kitabu ni Wakorintho 11. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11. 11. 14. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 11. 11 14. Soma andiko. Je, hayo maumbile yenyewe na hiyo kitabu gani? Wakorintho wa kwanza 11 14. 11 fungua wa pili. Korinto wa pili. Naam mwalimu. Tujue hivi kulienda vipi. Shetani anapojia mtu anakuja vipi? Soma andiko. Wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe. Ah! Anatigeuza awe nini? Mfano wa malaika wa Mungu. Ni bahati mbaya. Ya kwamba utangoja shetani akuje na ubaya, lakini hata kuja kwa njia hiyo. Atakuja na uzuri. Utaona ni malaika, lakini mwishowe hata kuangamiza. Tuliona siku ya leo mhubiri alivyotuambia kwamba shetani hakutakii mazuri. Yohana 10:10 ilisema yeye kitu ya kwanza anataka akuangamize, akuharibu kabisa,
hakutaki mazuri. Wakati anakudanganya, kuna mahali anataka uende. Na bahati mbaya unasikia sauti yake. Mwalimu wangu, tunaangalia nini? Hali ya wafu. Tunataka tujue the state, kwa wale wenzetu wa lugha ya kimombo. Nasema the state of the death. Mtu anapokufa anaenda wapi? Anaenda wapi? Kama anaenda mbinguni, tujue leo. Yaonyeshe yaeke wazi, si hivyo? Mwalimu wangu, mwanadamu alipotenda dhambi, nini ilifanyika? Kitabu ni Mwanzo 3:19. Soma andiko. Iseme. Mwametenda dhambi na Mungu analeta hukumu. Anasema kwa jasho. Naam. Jasho la uso wako. Naam. Utakula chakula. Hata utakapo irudia ardhi. Hata utakaporudi nini? Irudia ardhi. Kumbe mwanadamu ikawa lazima arudi ardhi. Soma maandiko. Nazidi kusema. Naam. Ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Alitwaliwa. Kwa maana naam. Umavumbi wewe. Mwanadamu umavumbi wewe. Nawe mavumbini utarudi. Kumbe mtu Mungu alisema kwamba mwanadamu akishamaliza kuishi atarudi wapi? Kwa sababu alitoka wapi? Hivi mtu akikufa nini hutendeka? Mwalimu wangu, kitabu ni Zaburi 104:29. Fika haraka usome andiko. Weke wazi iseme. Mungu wewe uficha uso wako. Wao wanafadhaika. Mungu unaiondoa pumzi yako. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanakufa. Kumbe mtu amejengwa na vitu mbili. Kuna udongo. Kuna pumzi ya Mungu. Nafsi hai inakuwa udongo na pumzi ya Mungu. Leo tumegundua kwamba mtu anakufa. Anakufa aje? Rudia andiko. Andiko linasema. Soma. Zaburi 104. 29. Inasema wewe uficha uso wako. Mungu auficha uso wako. Wao wanafadhaika. Wanadamu wanafadhaika. Unaiondoa pumzi yako. Wanadamu wanakufa. Mungu akiondoa pumzi yake, mwanadamu nakufa. Kwa sababu uko hai kwa sababu alikupumzia pumzi yake. Anapoiondoa unalala, unakufa. Ukikufa unangoja nini? Mwalimu wangu, kitabu ni Yohana 5:28. Kitabu ni Yohana 5:28. Soma kwa jina la Yesu. Jina la Yesu pumzi inasemaje? Inasema musistaajabie maneno haya. Kwa maana saa yaja. Watu wangapi? Wote. Walioko wapi? Walioko makaburini. Naam. Wataisikia sauti. Naam, tuende. Nao watatoka. Watafanya nini? Watatoka. Kumbe watu watatoka makaburini lini? Ule wakati Yesu atakapokuja. Awataposikia. Wataposikia sauti yake. Sauti ya Mungu. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Unajua hapo sinikifika hapo mwalimu wangu. Tunatia kikomo. Ikifika hapo najiuliza, nimekuwa na marafiki wengi sana. Ni bahati mbaya wengine wameaga. Wengine wamekufa. Wengine wamelala. Wamelala. Wengine wamelala, wengine wamekufa. Kweli kabisa wanangoja. Kweli kabisa mtumishi. Sasa marafiki wangu, kuna wengine hawajafanya maamuzi. Kuna marafiki zangu ambao hawajafanya maamuzi. Na ni bahati mbaya kwamba walishalala. Hao watu hakuna kitu wanaweza fanya. Kwa sababu gani? Kitabu kilifungwa. Mlango wa rehema ulifungwa. Hukumu ilishamalizwa kwao. Ama sivyo mwalimu? Tuwape andiko. Waibrania 9:27. Ya kwamba hata hukumu yao ishamalizwa.
hakuna kitu ambacho tutafanya kuwasaidia. Wanangoja Yesu Kristo aweze kuwafufua. Lakini kuna makundi mawili. Kuna wale watafufuliwa walipwe, na wengine wahukumiwe. Sijui wewe ambao umekaa hapa siku ya leo utakuwa wapi. Ni rehema za Mwenyezi Mungu tuko hapa leo, tuko hai. Ufanye maamuzi. Lakini huu mlango utaendelea kuwa wazi. Siku moja utafungwa. Wengi ulala wakitumaini kwamba kesho wataamka. Lakini bahati mbaya wanalala, wana set alarm, waamke kesho, sijui wasome, sijui wafanya nini. Lakini alarm inaitana, mtu amke. Ndio maana we Mungu amekuweka hai ufanye maamuzi. Usicheze cheze na mahubiri ambayo unapewa. Wakati mwingine tunasema tumezoea, lakini hali ya mazoea itatupeleka taabuni. Mwalimu wangu, soma andiko Waibrania 9:27. Soma. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa. Watu wanawekewa kufa mara ngapi? Alafu nini? Kweli. Kisha kufa yako imemalizwa. Marafiki zangu wengi walishakufa. Kweli kabisa. Walikufa, wengi hawajafanya maamuzi. Wanangoja jambo moja. Lakini wewe ambao uko hai, Mungu anakupenda. Ndio maana amekuacha kuwe hai. Hujalipa chochote. Wewe ni mwenye dhambi. Umefanya dhambi mingi kuliko hata wenyewe umelala. Lakini kwa sababu Mungu hataki uangamie, uko hai siku ya leo ufanye maamuzi. Usikawie kawie kufanya maamuzi. Mwalimu wangu, tunaangalia hali ya wafu. Mtu anapokufa anaenda wapi? Kitabu ni mhubiri. Mhubiri kwa kizungu ni Ecclesiastes 12. Saba. Leo lazima tujue hivi. Mtu akikufa, wengi wanasema Mwenyezi Mungu alimpenda akampeleka. Ati mtu akikufa Mungu anampenda sana kutuliko sisi. Kutuliko akamchukua. Alafu hao watu sijui wanakwaje. Anamchukua, anaacha watoto wake wanalala njaa. Kweli. Hawajasoma. Kwani Mungu ni Mungu mgani? Wimbo wa kitabu, kitabu ni mhubiri. Kitabu ni mhubiri. Soma andiko. Soma andiko. Nayo nini? Ufanya nini? Kumbe mtu akikufa mavumbi uirudie nchi kama yalivyokuwa. Naam. Nayo roho umrudie Mungu aliyeitoa. Ah. Nayo roho umrudie nani? Umrudie Mungu aliyeitoa. Kweli kabisa. Kumbe kitu ambacho kinana mbinguni ni gani? Roho. Ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alimpa. Ayubu. Ayubu 27:3. Roho ya Mungu ndiyo ambayo inaenda mbinguni. Mtu aende mbinguni wapenzi. Mtu anapokufa aende mbinguni. Roho ya Mungu ndiyo ambayo inaenda mbinguni. Soma andiko. Ayubu 27:3. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu. Aha. Narudia mkristo. Aya, rudia usome uzuri. Kwa kuwa uhai wangu, uhai wangu ukali mzima ndani yangu. Naam. Na roho ya Mungu. Na nini? Na roho ya Mungu. Iko wapi? Katika pua yangu. Kumbe roho ya Mungu iko wapi? Katika pua yangu. Ile ambayo alipuli? Alipuliza. Ambayo tena inamrudi? Inamrudia. Kumbe mtu hamrudi? Hamrudi. Hamrudi Mungu wapenzi. Kitu ambacho kimeanamrudia Mungu ni roho yake. Kwa sababu ni yake. Alitupa. Amekusaidia. Mavumbini basi uwili wa mavumbi unarudi. Sisi tunarudi mavumbini. Tutakufa. Lakini wengi hatutakufa. Tutakuwa tumelala tukimngojea Yesu Kristo. Kwa sababu tunajua
Tunateseka huku duniani. Lakini siku moja itakuwa ni siku ya kawaida. Utakuwa umeamka vizuri, unaenda darasani. Ama unafanya shughuli zako. Lakini unashukia unapata mbingu imepasuka. Mwana wa Adamu anashuka. Tumegundua leo kwamba roho ya Mungu inarudi mbinguni. Mwanadamu anaenda mavumbini. Roho inaenda mbinguni. Kweli mtumishi? Kweli mtumishi. Wengi unasema tulikuwa tunampenda lakini Mungu akampenda zaidi. Hivi je, Mungu ako mbinguni? Tumuulize. Mungu, ukipenda mtu unamfanyia nini? Kitabu ni Methali 10:27. Naam. Pumzi ya Mungu inaweka wazi. Iseme. Ni nini? Naam. Waongeza siku za mtu. Ah. Kumcha Mungu kufanya nini? Waongeza siku za mtu. Kumbe ukimcha Mungu unaongezewa nini? Siku zako zinazidi. Wale ambao wanaokufa, maliza andiko. Bali miaka yao wasio haki. Miaka yao wasio haki itapunguzwa. Miaka ambayo inapunguzwa ni ya nani? Ambao hawana haki. Kumbe Mungu akikupenda, Mungu akikupenda anakuongezea siku zako za kuishi. Sivyo? Mungu mwenyewe amesema, sivyo mtumishi? Tunaangalia hali ya wafu. Mtu anapokufa, roho inaenda mbinguni. Ardhi, mwili au mavumbi yanarudi huko ardhini, sivyo? Si ndio? Kuna wengine ambao nishangaza. Wanasema aje? Ya kwamba mtu anapokufa huwa anarudingi. Anaturudia. Ati anarudi. Kitu kinachoitwa kwa Kiingereza spiritualism. Ya kwamba mtu akishakufa anaendelea kuishi. Anakuja anasema leo tai ambao mlinifunga sana. Vibaya sana. Naomba muilegeze. Aeti. Kweli. Kwamba nyinyi mnakula hapa. Aha. Shima mimi nimeniacha pale nje baridi na nipiga niko njaa. Hali ya wafu. Kika kuna mambo mengi tu. Na leo tutaona mambo. Na hao wataongeza mambo yao pia, si ndio? Kwa sababu unajua mna mengi ambao mmesikia. Maswali mengi. Kweli kabisa. Hivi mtu akishakufa anaweza rudi? Mwalimu wangu, tuulize Biblia. Kweli. Kitabu, kwa maana mimi sisomi dictionary. Tunasoma Biblia. Biblia takatifu. Ni amri juu ya amri. Amri juu ya amri. Kanuni juu ya kanuni. Kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo na huku kidogo, sivyo? Biblia iseme, sivyo? Soma andiko Ayubu 7. Ayubu 7. 9. Kweli. Kitabu ni cha Ayubu. 7. 7. 9. 9 iseme. Kama vile wingu. Na linatoweka kabisa. Mtu afanyaye nini? Ashukaye. Naam. Kuzimuni. Wapi? Kuzimuni. Twende. Hata zuka tena. Maliza andiko. Kumi inasema. Inasemaje? Hatarudi tena nyumbani. Hawezi rudi tena nyumbani. Wala mahali pake. Hapata mjua tena. Kumbe mtu harudi. Sivyo msomaji? Lakini ina swali. Huyo ni nani huwa anarudi? Juu kuna mwenye hurudi, sivyo? Hadi anachapa watu viboko. Andika watoto. Watu wanachapa, watu walali. Wasema kwamba ukimuua upumziki. Unapigwa. Unapigwa kweli kweli. Ati ni nini hiyo? Ati ni kizazi. Lakini imesemekana kwamba huwa harudi. Swali ni je, huyo ambaye anarudi ni nani? Leo tutajua. Tutajua leo. Naam. Kwa maana Mungu anapoandika Biblia yake. Kweli mtumishi? Hana tashishi yoyote. Aha, na kabisa. Hana confusion yoyote. Hakuna. Wengi wanasema ati Biblia inajigonga gonga. Biblia haijigongi.
haijigongi hata kidogo. Na kama inajigonga, utaleta andiko. Kweli mtumishi. Malizo likuwa samaje? Ayubu. Naam. Naam. Wingu likisha shuka. Halitaweza kurudi. Yani inafananishwa na huyo anayezuka kuzimuni. Basi tena. Hawezi rudi. Naam. Maybe kuna mahali yako. Maybe wametuchezea, si ndio? Mtu anapokufa, anaweza rudi? Mwalimu wangu, Zaburi 49. Zaburi 11. Nyumba yao ni gani? Biblia ituambie. 49:11. Tujue hivi, nyumba yao ni gani? Naam, soma andiko. Inasemaje? Makaburini. Wapi? Makaburini. Rudia tena. Makaburini. Maliza andiko. Ni nyumba zao hata milele. Kumbe makaburini ni nyumba zao. Huwezi toka. Huko umefungiwa. Unangoja jambo moja. Yesu Kristo. Akuje, akufufue. Kama vile Yohana 5:28 imesema kwamba msistaajabu ya kuwa saa yaja ambayo watu wote, ni watu wangapi msomaji? Watu wote. Walioko makaburini. Mmoja. Si wawili. Wa? Ni wote. Wote. Watasikia sauti ya Mungu. Watafufuka. Kabla nisahau. Tumesoma 49:11, sivyo? Tutarudi hapo baadaye. Nimekumbuka jambo. Kuna watu ambao wanasema mtu akikufa anaenda wapi? Mbinguni. Wanasema mengi tu. Na hata sisi tunasema. Tunasema ya kwamba ameenda. Mimi nimesikia Waadventista wakisema. Sijui ametangulia, sijui ana dance na angels. Wanasema aje? On your way dance the angels. Tuna dance na angels. Ndio tuandalie. Eti ametangulia. Palilia maua. Lakini imani ni mingi. Mwalimu wangu, andiko Yohana 3:19. Watu wamekataa ukweli. Kitabu ni Yohana 3:19. Watu wamekataa nuru. Nuru ndio hii tunawapa ambao tumezaliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anatutumia sivyo? Lakini wengi wamekataa. Na hata baada ya kujifunza tutajipata hapo hapo. Tukishirikiana na hao. Soma andiko. 3:19. Soma kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Na hiyo ndio hukumu. Ya kuwa nuru. Imekuja ulimwenguni. Nuru imekuja ulimwenguni. Neno la Mungu limeleta nuru ulimwenguni. Na watu? Watu wamefanya nini? Wamependa giza kuliko nuru. Neno la Mungu ndio nuru. Ndiyo kweli. Ukisoma Yohana 17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndile kweli. Ukweli tunaonyeshwa na Biblia, lakini wengi wamekataa. Hata baada ya kuwafunza, wengi watayakataa. Wengine watasikiza video hii, lakini bado hawataifuata. Hawatafuata. Nuru imekuja, wameikataa. Mungu hajatuacha katika giza. Ametulipa Biblia ambayo tumesoma siku ya leo. Yule msichana ambaye alipenda yule mwanaume, hiyo siku hata hakulala. Alisoma. Mjondo amaliza, alisoma usiku na mchana. Akamaliza. Alafu ukisoma, ukimagine nani ameandika, maneno inateremuka tu. Unapoandikiwa barua na mpenzi, unapokuwa ukiosha vyombo, hata ukamui hiyo sahani maybe ulikuwa unakamua, unakimbia kwa simu uangalie ameandika nini. Na kuna yule ambaye akituma message, ukiona tu jina
Ah, naeka kando kwanza. Lakini mwingine akituma, hata unasahau unashika simu na maji. Kwa sababu gani? Upendo. Na sikio letu tunapokuuliza, je, unampenda Mungu? Kila mtu anasema, ndiyo nampenda Mungu. Je, unasoma Biblia? Hapana. Inabo. Na vianza kusoma. Na lala. Aki shetani naye ni mubaya upenzi. Shetani ni mubaya. Alafu shetani yako hapo kando. Lala vizuri. Alafu uko tu hapo. Unafanya. Yani shetani. Hapo yako hapo. Mwalimu wangu. Na mtumishi. Yani neno la Mungu. Kama unapenda Mungu, lazima usome Biblia. Lazima usome Biblia. Hiki ndicho kitabu ambacho kinatupeleka mbinguni. Kuna ahadi mingi sana ndani ya Biblia. Nilipoanza kusoma Biblia, napatana na ahadi. Nikipatana na ahadi naambia Mungu, hii ahadi umetuambia nani yetu? Naitaka. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, anakupa. Wapenzi, kuna mambo ambayo Mungu hatakupa mpaka uombe. Kama vile mzazi, watu ambao wana watoto. Kuna vitu ambazo huwezi pea mtoto wako hadi siku ambayo ataomba. Kuna zile ambazo lazima umpe, utamlipia karo, utampa chakula, hiyo utampa. Lakini kuna yale mengine ni lazima uombe ndo upewe. Maskini wa Mungu hatuombi. Na hata tunapoomba, mwalimu wangu, mtumishi, inakuanga ni Yakobo. Yakobo. Ine. Kitabu ni Yakobo. Mbili. Soma andiko. Alafu turudi katika hali ya wafu. Kitabu ni Yakobo. Mbili nne. Mbili nne pumzi ya Mungu inaweka wazi. Ikisema wazi. Je. Je. Kufanya itilafu mioyoni mwenu. Naam. Mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu. Kweli kabisa.